za habari za siku nyingi. Natumai ni wazima wa afya kabisa. Karibuni tena, leo ni siku nyingine tena ambayo tunapenda tujifunze kitu kipya ambacho watu wengi wamekuwa wanashindwa kutengeneza vocal kwa kutumia plugin chache. Yaani wengi wamekuwa wanajaza plugin kwenye vocal mpaka unakuta vocal inapoteza uhalisia kabisa kabisa. Vocal unakuta saundi ya mtu imetoka kwenye uhalisia, imeanza kuimba tofauti na vile ambavyo unakuta alirekodi. Inakuwa ni shida. Hata mtu unakuta anakuja kuchukua nyimbo yake, ye mwenye anakuwa ajalizika kutokana na umeweka plugin nyingi lakini na bado soundi wewe ambao unaitaka bado hujaipata kwa sababu ya kuwa na plugin nyingi. Leo nataka ni kuoneshe plugin mbili ambazo unaweza ukatumia voko yako ikawa tayari imesimama ukiachana na nyingine. Yani nataka ni kuoneshe namna ya kutumia plugin mbili tu peke yake, alafu voko yetu plain ni hii hapa. Been in pain, can't add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati, baby be mine. Nani umiza sikupati, baby be mine. Been in pain, can't add no. Hii ni voko yetu plain. Sasa nataka ni kuoneshe jinsi tunavyoweza kutumia plugin mbili. Kitu cha kwanza kwenye vocal, lazima umuhimu wa kucompress, lazima uicompress kwanza vocal yako. Been in pain, can't add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati, baby be mine. Nani umiza sikupati, baby be mine. Been in pain, can't add no time. Baada ya compress sasa tunaweka hiyo plugin moja ambayo baada ya kuiweka hiyo hatuweki kitu kingine chochote zaidi, labda unaweza kaeka kidogo ukaongezea labda reverb. Hii hapa inaitwa JJP Vocal Studio. Ni plugin nzuri sana ambayo imejitosheleza kiujumla. Mimi napendaga kuiona kuita ni master, kwa sababu tukianza labda kusikiliza upande wa huku unakutana na low frequency, high frequency upande wa EQ. Utakutana na compressor, jinsi ya kuboosti. Utakutana na deezer, namna ya kupunguza zile high frequency. Pia utakutana na main, sauti inayoingia. Pia utakutana na essence, sauti ikiwa ina distort huku. Kuna taa nyekundu inawaka hapa kukuonesha kwamba unatakiwa upunguze kiwango cha sauti hapa inayotakiwa kuingia. Baada ya hapo utakutana na magic ambayo hii hapa mara nyingi inacheza sana kwenye high frequency. Utakutana na space, namna ya kuiachia space vocal. Utakutana na attack, namna ya kuiongeza sauti. Utakutana na attitude, hii hapa ni kama bass kwenye vocal. Na hii hapa presence ni kama midi flani hivi ambayo inakaribia kwenye uhai, kwenye kuwa kwenye high frequency. Alafu hapa ndo mita yetu. Kwa hiyo tunachoanza sasa hapa, utaanza kuiseti kidogo kidogo. Nataka kwanza uanze kuisikia plain vocal, then inaanza kuiseti huku unasikia. Utakuta vocal imejichanua, imekuwa ina sound nzuri ambayo unaweza kutumia plugin moja, plugin mbili, vocal yako inakuwa tayari. Haina haja ya kujaza plugin nyingi mpaka uhalisia wa vocal unapotea. Unakuta kwenye hii table hii plugin zimejaa mpaka huku chini, lakini bado unakuta soundi haitoki nzuri. Kumbe siri ya vocal ni kuweka plugin chache. Kwa hiyo tutaanza kama ifuatavyo. Been in pain, can't add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati, baby be mine. Nani umiza sikupati, baby be mine. Been in pain, can't add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati, baby be mine.
na niumiza sikupati. Baby be mine. Been in pain can add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati. Baby be mine. Na niumiza sikupati. Baby be mine. Been in pain can add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati. Baby be mine. Na niumiza sikupati. Baby be mine. Been in pain can add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati. Baby be mine. Na niumiza sikupati. Baby be mine. Nadhani sasa umeanza kuelewa namna ya kuitumia hii. Hii ni space ambayo ukiongeza sauti inachanua left na right. Sauti inakuwa inachanua huku inaleta reverb fulani na delay kwa umbali. Hii hapa kama nilivyokuambia ina umidi fulani ambayo inakaribiana na high. Been in pain can add no time. For is lost then say we done. Hii ni compressor, hii ni deezer kwa ajili ya kupunguza zile high ambazo zinakuwa zimezidi. Been in pain can add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati. Baby be mine. Na niumiza sikupati. Baby be. Kwa baada ya kuweka hapo unaweza ukaongezea kitu kimoja ukajaribu ukaongezea nini, I mean reverb. Kwa umeweka zako plugin tatu, nyimbo tayari imeshakamilika, una haja ya kujaza plugin nyingi. Been in pain can add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati. Baby be mine. Na niumiza sikupati. Baby be mine. Yo be mine. And nobody wanna. Unaweza ukaongeza reverb kidogo kwa sababu yo be mine. And nobody wanna be mine, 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 no. Night and the moonlight, wanna dance and I decide. Been in pain, can't add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati. Baby be mine. Na niumiza sikupati. Baby be mine. Been in pain can add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati. Baby be mine. Nadhani sasa hapa unaweza kama umenielewa. Tumefanya mara nyingi ukiweka hii hapa, ukianza kucheza labda na hizi ho low high, zinaweza zikakusaidia. Kama mic yako ni nzuri, unaweza usihangaike na kwenye mambo ya ku-EQ mpaka unakuta unakata bezi. Kwa mfano hapa kwenye equalizer ya hapa kukuta una EQ mpaka unakuta uhalisia wa vocal inapotea. Yo be mine and nobody wanna be mine. Lakini ukichezea vizuri hii nani, hautapata tabu ya kuja kuanza ku-EQ huku. Utakacho kifanya ni utacheza nayo hapa hapa. Yo be mine and nobody wanna be mine, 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 no. Night and the moonlight, wanna dance and I decide. Been in pain can add no time. For is lost then say we done. Penzi upendo wangu wa dhati. Baby be mine. Na niumiza sikupati. Baby be mine. Yeah, nadhani sasa hapa umenielewa. Shukrani sana. Karibuni tena. Muendelee kusubscribe account yangu. Kama mna maswali, mnaweza mkawa mnapita chini hapo kwenye comment, nitakuwa nayapitia na kuweza kuyajibu.
na atakao kuwa anahitaji na maangu kwa ajili ya mixing, mastering pamoja na kuwasiliana na mimi na bangu na iweka kwenye taarifa za